나누요. 나누요. 에, 나누요. 내나누요. 뭐야? 내나니 난가 난. 난러드. 에, 난러드지 난러드. 난러드 인기야 인기야. 잠보 빨리 스쿠밍. 쓰리. 오늘 스마트 난러드지 봐. 에, 스쿠밍이 사나. 스쿠밍이 하다 누가 내 마사피리 조지. 에. 니마루디 조지 내 마사피리 니마루디 조지. 아우파티카니. Niko landlord, niko ai. Maisha ndio imekuwa ngumu na hii corona. Kuanzia mwezi wa 8. Landlord unajua wewe ni mtu yangu ningekuwa sawa na kulipanga mapema. Ai hapana mtu wangu hata kama kuna corona. Corona imehangaisha watu. Hata wewe unajua imekuhangaisha. Imehangaisha. Wewe hata saizi usitie pressure sana landlord. Manake nimehangaika. Kutoka mwezi hata sasa vile umekuja hivi nimeona ni kama tayari nitapata karanchi hivi. Nilikuwa niko mbaya hata nimeshinda nikikunywa maji hapa. Ni kubaya, ni kubaya. Nimeshinda na maji hapa ndugu yangu. Kwanza nilikuwa nakuomba na maana hii. Hiyo deni ya mwezi wa 8. Kulingana vile ilikuwa imesemekana tu kwa roho yako safi. So unaweza kunisamehe hiyo deni ya mwezi wa 8 na 9 na 10. Na ya 11 nikulipe at least ya 10 na ya 12. Sawa, wewe ni bro lakini ai itabidi tugawane kidogo kidogo. Weka tu imani ndugu yangu. Weka imani. Kama mimi unajua mimi ni mhubiri na washirika wangu wamekataa kutoa nini? Wamekataa kutoa hata sio kutoa, hawana ya kutoa, sadaka hakuna. Tithe ni imekuwa ngumu zaidi manake kazi mingi zimeisha. Watu wanahangaika. Kwa hivyo nakuomba tu acha nikulipe ya mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na 12 nikipata. Kama wiki inakuja naenda kufanya kiparua ya kuchimba mtaro huko Kangemi. Kwa hivyo tuonane next week. Tuonane next week wakati tutaandikiwa check. Sawa. Tutaandikiwa check ikiiva. Na napanga tu ikiiva nitakwambia. Sawa. Sawa ndugu yangu. Wewe fika salama. Mungu akuonekanie. Haya, sawa. Sawa.